Fedige Hota, my friend. Umechomulia nini leo? Nimekataa mambo ya shetani. Niko na ushuhuda, nimekataa mambo ya shetani kabisa. Okay, so this is where I wish ningeza kutoka kidogo. Haya, sawa. That's why we're telling you today, yani, if you do not have your dancing shoes on, manze, acha toa tu, baki tu miguu mitupu, usidondose na tule tu heels leo. Today it's not that day. Yani, we are here to celebrate Christ to the fullest without holding back. All right. So, I'm sure by now umejijazia, ukajaribu kufigure out ni nani. I just hope and pray you didn't bet. Manake, iyo, we don't do it on JC Circle Show or any Christian fraternity for that matter. Anyway, wacha tusiweke on suspense for long. Ladies and gentlemen, welcome the artists ambao wametuona to give you pleasure right here on JC Circle Show, dropping it for the first time on main media stream. Ladies and gentlemen, we present Wapendwa! Unajua wapendwa lakini kuna signature yao. Sisi ni wapendwa. It has to have vibration. Ni hapo sitajaribu sana. Mimi ujaribu sababu one day. Mimi napenda faith yako next wildlife. Unakwanga na faith. Na hii faith itakuja tu ku bear fruit na mimi nitakuwa witness. Sasa nitasema nilikuwa dancing. I'll be dropping a jam soon in Jesus name. Amen. Haya sasa wapendwa karibuni sana. Thank you so much. Is it me or my I don't want to say this young woman and young man of God wamegrow sana. True. Ebu tuambieni, since the last time you guys were here, siri ni nini mumegrow haraka hivyo? Okay, nalingani kugrow kiaje. Well. Height. Merefuka. Huyu hata amekuwa mrefu zaidi. Yes, screen ulikuwa unafika hapa. Sasa umepita, ama ni nywele. Ama ni nywele. Mimi niko the same. Au kwa the same. Megrow sana. So siri ni nini? Nasema it's the grace of God. Okay. Ya kukula kidogo ili kuongezea. Then, yes. Okay. Aya, jitambulisha ni kwa wale ambao hawajai wajua na wameona today for the first time. Ladies first. My name is Nina from Wapendwa Muziki. Yes. Pole sana. And my name is Mesh. Yes. Aya, sasawa. So, what have you been up to since the last time ulikuwa hapa? By the way, mimi niko na feel nika last year, late hapo. But naambiwa no, wameko huku sijui ati last year, sijui hapo mid last year. Mid last year. Mimi na feel nika nimeona sijui November, sijui ni lini. It's been months. It's been months. Tumeka sana. Mekuwa up to what? You know, we usually love when we have a song like this year. Next song inye tutatoa takama ni next year after 3 months. Ikuwe better than the one that we had previously. So we've been working, praying, rehearsing, you know, researching. Yes. Okay. So yeah. Hakuna maono ya kuongeza mtu kwa hii group? Later. Later. Wajua naongelele hivyo because mimi ni manager wa mtu fulani hapa. Okay. Naweza taka kuwajoin. Kuna maono. Sijui vocally. Mimi naweza wa challenge kitu moja. Our director will allow us. Mtufanyie ni kama akapela hiyo. Nimekata na hizo ni kuharmonize ama ni kufanya nini hizo? Yes, I have the terms and vocabularies. Okay, kidogo tu. Kidogo tu. Yes. Acha niseme. Sema. Acha niseme. Sema. Acha niseme. Sema. Acha niseme. Sema. Nimekata sitafuata ya dunia. Hata mimi nimekata sitafuata ya dunia. Sitaki nimekata kabisa. Hachi hapo. Haya. What prompted you guys to actually do that song? How did it come about? Ndio ifike mpaka mseme sawa tuingie kwa booth to record this song. Yeah, okay. So in this world too na kila mse anapitia so many things, so many challenges, so many temptations, especially young people, sexual immorality, you know, tukua prompted kudu so many really evil things at times. So this now like, you know, ni kama anthem. You know, we want all Christians, kila mtu, akwezileza nimekata kufuata ya dunia. Worldly things. And even the Bible it says, you know, usifuata ya dunia. You know, because, like, there's a verse kwa tunongelelea.
you know, the if you love is a godly worldly thing, it means that the love of the Father is not in you. I think that is in 1 John. Yes. The love of the Father is not in you. Yeah. So tunasema yani kila msee, try and shun away from evil. Mm. Yes. So that was yani our main goal. So since ni chorus yenye mekuna nini li prompt mukai pick that specific one, lafu mukaipanga, vocal arrangements venye mmefanya, nini li? Actually, hii song ni mzee sana. Yeah, ni kitambo. Mepa gist ingine kazama. But pia, tuliandika verses kitambo. Okay. That's what I mean. Tuliandika kitambo, tulikuwa tunataka kuitoa, but tukaona maybe time bado, at least tukue good examples pia sisi, to try to kusema what we tunasema na pia tunaifanya. Yes. So we've been, you know, working on a lot, changing our behaviors on some things, kudanganyana. Ni muhimu because you also we also tunakosea. Unajua mostly Christians wana belittle some sins kama udaku, you know, ama zile uongo za simu. Nikongara kumbe. Exactly. Yeah. Mbona anakupoint? Unataka anapointiwa nini? Lakini nimekataa. Kabisa. So we have been writing pole pole tu, tunaandika tukikachini tunasema hata hiyo ni dhambi, tunaandika, you know, pole pole tu, and that's where the inspiration has been coming from. Okay. Yeah. Haya, let's go to the video now. So nani alikama up na idea ya kufanya video venye imekuwa? Anaitwa MC Bobby. MC Bobby. And most like he's the idea, any end na kama mtu ama idea in terms of this script. Yeah, so MC Bobby by the way amekuwa, hata want to big him up. Yaani amekuwa kiwork na sisi sana. He did one day our previous song. So yani vetu limsikizisha hii song akakueleza yes. I really want to do this song for you guys. So, God yani aka come through kabisa and we did the song. Thank God. Yeah. Challenges before to a release mo to perform here? Zile tu challenges do. Challenges, you know, some people wanadhanianga wapendo means Lovers. You get that a lot, I'd say. So tukienda show na sama sisi tunajulikana kama wapendo. Lakini mnapendana na upendo wa Yesu. Sasa tunashindwa to explain aje hatupendani ile. Aje. So, you know, the normal challenges. Okay. Hiyo ni poa. So, are we expecting something soon? Ama mnataka take time this time round kama venye mlifanya last year? Yani this is a new year, brand new 2019. And your lack of consistency total tuikatae to make a Jesus. So that's why we actually released this song on on Feb. Any Gondi at least idea. So the next song we want at least to go after like 2 months, three consistent. So expect more music from us. Amen. A lot of really good music, great content. Amen. Yes. Amen. Amen. Aya, na sisi tunawawishia all the best. Thank from you. JC Circle Show. I want you guys to know this is home. Tuna yani tume appreciate your honor. Umetupatia kuweza kufika hapa na kuweza ku, you know, ku drop song for the first time. Yes. And we say that God aendele kuwa mulika. Like, yani favor yake isiwa banduke. Amen. We speak favor, we speak mercy, we speak grace Amen. And Amen. Excellence in Amen. Everything that you purpose to do for Amen. God's kingdom Amen. And his Amen. Glory. Amen. Sindio? Thank you so much. Musichoke. I know it's not easy, especially for youth men. Yeah. But imagine press on. He got you. Sindio? Thank you so much. Karibu sana. Social media watu wapata wapi? Wapendo kila muziki. Kila mali wapendo muziki. Yes. Ngoma YouTube? Wapendo muziki, subscribe to our channel, yes. Kusubscribe inakuanga free, by the way. Kwa nini watu wanakuanga? I love the last one, watu wenye uneza mtaka kushout out. Oh, kushout out, we want to shout out MC Bobby, baba yao. Video director, yes. Yenda li direct your song, your video. Alafu Vicky Pondis for the audio. Vicky ni mbaya, wanze. Venye tumesema ni mbaya. Sana. Alexis on the beat, pia. Alexis on the beat, pia. Everyone who turned up for the video. Yes. Yeah, the video shoot. DJ Reez, Baraka. Yes. Baraka Music, Seven Heaven Music. Big up to you all people. Nice. Pia WhatsApp group ya wapenda. Tunawapenda sana. Family lazima. Lazima. Sawa. All right. Wapendwa wanapenda kupendana na story mob. Hebu let's drop it. Okay, for the first time nimekataa by wapendwa. Right here on JC Circle. Vicky Pandas, sini wapendwa.